Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Karibu tena katika ibada hii ambayo ni ibada ya self-deliverance. Self-deliverance ni nini? Self-deliverance ni ukombozi wa mtu binafsi. Unajifundisha kupitia neno la Mungu kujikomboa kutoka matatizo ambayo unapitia kama mtu ambaye unamwamini Mungu ama kama mtu ambaye unataka kumjua Mungu. Na kwa hivyo ni vizuri muelewe ya kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kukufungua na kukuweka huru. Deliverance, kuna different types of deliverance. Number one, kuna hiyo ambayo unafundisha ambayo ni self deliverance ya wewe mwenyewe, unajipeleka katika maombi, unajipeleka katika kufunga chakula mpaka unakombolewa. Alafu kuna ile deliverance ya kwenda kanisani kuombewa na mtumishi wa Mungu. Pia hiyo ni deliverance ambayo unafaa kupitia. Na pia kuna kitu tunaita deliverance over time, deliverance of the mind. Hiyo ni kitu ambao kwa sababu ya kuwa Mkristo kwa miaka mingi unaenda ukikombolewa fikra. Mawazo yako yanafunguliwa. Unaanza kama ulikuwa kitambo, uelewi mambo, unaelewa. Unapewa hekima kama ya Solomon. Unapata kusolve problems katika maisha. Leo nataka tuzungumzie kuhusu self-deliverance in the area of the gate of birth. Now, there are four gates that affect people spiritually. Kuna malango manne, four, especially hapa Afrika, ambayo husumbua watu wengi. Na kwa hivyo ni vizuri uelewe malango haya yanafanya kazi vipi. Number one, kuna malango inaitwa the gate of birth. Hapo ndiyo watu wengi hujihusisha na mapepo ama na Mungu. Gate of birth. Katika Kiafrika, mtoto anapozaliwa hata mahali pengine, unapata kwamba kuna mambo hufanyika. Ama kuna matambiko hutolewa, ama kuna vitu hufanyika, na nitaelezea zaidi, ambazo zina affect huyo mtoto in the future. So the gate of birth. Number two is the gate of initiation. The gate of initiation ni wakati mwanadamu anafika mahali, Kiafrika anatahiri, ama wengine wanatolewa jino. Kuna initiation fulani wa Afrika tunapelekwa, you know, hata hapa Kenya tunapitia. That is the initiation ya either tohara ama mambo ya kutolewa jino ama some form of initiation from being a boy to being a man or from being a girl to being a woman. Na it is sorry to say ya kwamba tuko na pia mambo ya circumcision of women ambayo personally I condemn, lakini bado katika context yetu ya Kiafrika hii mambo inafanyika. So katika gate of initiation, hapo ndiyo watu wanakuwa exposed to demons ama wanaweza kujipata wame connect na mapepo ama wanashikamana na maroho. Kwa hivyo katika mambo ya tohara, mambo ya initiation, hapo ndiyo unapata kwamba watu wengi life yao iliharibika. Number three, the gate of marriage. The gate of marriage ni wakati mtu anafika level ya kuolewa ama msimu wa kuolewa. Na ni vizuri muelewe katika gate of marriage, hapo ndiyo tuko na dowry. Na dowry hapo ndiyo mambo hufanyika. Kila kabila unapata hapa Afrika na Kenya, kuna mambo watu hufanya. Good example ni kwamba wengine humuaga pombe kwa the ancestors ama waliokufa. Unapata kwamba katika dowry unaona pombe inamwagwa chini. Katika dawari unaona kuna matambiko imefanywa, unaona kuna mambo yamefanywa. Kwa hivyo kwa mambo ya dawari, hapo huwa kuna mambo inafanyika. Sometimes kuwekelewa mbuzi imechinjwa, unawekelewa kwa kichwa, kumwagiwa vyakula vya tumbo ya kondoo, unamwagiwa. Kuna mambo hufanyika katika dawari ama katika marriage. Wakati mtu anatoka katika level ya kuwa single, kuwa married, aingie leo katika kiwango cha kuolewa, katika hiyo process, hiyo transition, hapo ndiyo watu wanakuwa introduced to spirits and to demons. Wanapata kukaribisha maroho fulani, either umkaribisha Mungu ama ukaribisha roho fulani, na kuanzia hapo unaanza kupata mikosi fulani. Number four, kuna the gate of burial. The gate of burial ni wakati mtu anafariki hapa Afrika. Kuna mambo huwa inafanyika. Unapata mtu anapofariki, tamaduni zinafanya mambo tofauti tofauti. Wengine unasikia mwili uwekwe mahali,
mke wake ama bwanake alale kando, wengine unasikia wanyolewe, wengine unapata huo mwili wanashinda nao kwa nyumba wakifanya mambo. Na sitaki kuingia deeper, maana nimehubiri sehemu ambazo unapata katika bario wameamini kwamba ili mtu wao asikujiwe na wachawi, wanakata sikio, wanabaki na sikio wakilifanya mambo ya uganga. Niliona mambo hayo nikihubiri sehemu moja hapa Kenya. Wanafanya matambiko, kubaki na kiungo cha mwili ya mtu. Inasema nini hiyo? Hiyo ni mambo ambayo hayafai. Na kwa hivyo mimi nilikuwa naenda maziko ama hizo mazishi ama kuzika mfu, lakini unapata unaambiwa pasta hapo umefikisha, sasa tuachie. Sasa kuna matambiko inafanywa. Na nilikuwa ninatazama, sitaki kutaja ni sehemu gani ya Kenya. Ninatazama, ninaona zile tabia wanafanya pale, unaona vitu wanafanya na mwili, unaona mambo wanafanya. Nikasema hili jambo ni jambo ambalo sio nzuri, maana unapata kwamba there are spirits involved. Na pia wengine, huyo mtu akifariki, mtoto akizaliwa anaitwa jina yake. Wanasema huyo mtu, especially kwa our tribe, unasikia mtu aliyekufa karioki amefufuka kwa mtoto. Na kwa hivyo haya mambo ninayoyazungumzia ni mambo ambayo yanasababisha tuwe na maroho ambazo zinatupiga. Maana hapo ndio unapata ibada zinaanza, unapata wanafanya ibada ambazo hazieleweki. Na number 5 gate ambayo ni very key, ambayo huwa inasumbua, na though nilikuwa nimesema 4 lakini ongeza hii ya 5, is a gate of tradition. The gate of traditions. Mila, desturi na tamaduni. Mambo haya nimetaja matano ndio huwa yanaleta matatizo katika mambo ya watu wengi. Narudia tena, the gate of birth, malango ya kuzaliwa, ulizaliwa vipi? Na the gate of initiation, wakati wa kutahiriwa ama kutoka from being, kutoka kijana uwe mwanaume, ama from transition hiyo ya kuwa boy to man. Hiyo season inaleta matatizo sometimes. The gate of marriage, ukija kuolewa, uliolewa vipi? Ni mambo gani ilifanyika? The gate of burial, wakati mnazika watu, ni mambo gani hufanyika? Na pia the last one is the gate of traditions, ama mila, desturi na tamaduni. Leo nataka nizungumzie kutoka mahali tuliachia. Tunazungumzia kuhusu the gate of birth. Sikiliza, some of you, shida yako ilianza pale vile uliingia hapa duniani. Ndiyo unapatanga kuna vita unapigana na huelewi kwa nini napigana hivi vita. Unaweza kuwa hata umeokoka, lakini unajipata vita vya ndoa vimekusumbua. Pale mambo ya kuolewa umesumbuka sana. Wengine ni pesa, unapata mali haishiki mikono. Unapata mali unafilisika. Unajiuliza what is happening, na umeokoka, unampenda Mungu. Wengine ni kilio. Unapata maisha yako yamejaa kilio na kuhema. Maisha inakufanya uheme sana. You know, kuweka chakula kwa meza, kununua gari, kununua mashamba, ni inakufanya uheme sana. Ni vizuri ujiulize what could be the problem. Leo nataka tuzungumzie the gate of birth. Now, listen to this. Number one problem inafanyika wakati mtu anazaliwa ni kitu kinaitwa demonic exposure. Kuna watoto wanakuwa exposed to demons. Kuna watoto ambao unapata kwamba wanapozaliwa, mazingara yale wamezaliwa nayo, wanakuwa exposed kwa mapepo. Judges chapter 11 verses 1. Biblia inasema, now Jephthah the Gilead was a mighty man of valor. And the Bible says, but he was the son of a harlot. Biblia inasema, Judges 11:1, that Japheth was a son of a harlot. Kwa hivyo ni vizuri muelewe ya kwamba huyu alizaliwa na kahaba, na wakati alikuja kurithi, Biblia inasema akafukuzwa na hao watoto wengine. Kwa hivyo unapata kuzaliwa kwake kukamfanya anafukuzwa kila wakati anapoenda kurithi. So unapata mtu kama huyu ako kanisani ama ako maishani, lakini kila wakati anaenda kurithi watu wanamfukuza. Kila wakati anaenda kupata promotion kazini, anatolewa hiyo kampuni. Kila wakati anaenda kurithi, unapata huyo mtu anaibishwa. Na kwa hivyo Jephthah alizaliwa na kahaba. Kwa hivyo children born in harlotry. Kuna watoto wanazaliwa kupitia ukahaba. Na kuanzia hapo wanapata matatizo
ambayo ni matatizo ya kupoteza urithi. Na ndio sababu na kufundisha hivi ili uelewe self-deliverance. Kwa hivyo kuna watoto wanazaliwa katika nini? Mambo ya ukahaba. Psalms 58 verses 3. Psalms 58 verses 3. The Bible says the wicked are estranged from birth, from the womb. They go astray as soon they are born, speaking lies. Psalms 58 verses 3. Biblia inasema, they are children that are born in a demonic environment. Biblia inasema, hawa watoto wakiingia katika tumbo ya mama yao, wanajipata in a demonic environment. Pengine huyu ni dada anapenda club life, anashinda kwa club, anashinda mapombe, mashisha, mabangi, na huyo mtoto wako kwenye tumbo ya mama yake, ana experience a very demonic atmosphere. Na unapata kwamba, Biblia inasema John the Baptist alijazwa na Roho Mtakatifu akiwa kwenye tumbo ya mama yake. Kwa hivyo roho inaweza ingia mtoto akiwa kwenye tumbo ya mama yake. A spirit can enter a child when they are still in the womb of their mother. Maana John the Baptist aliingiwa na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo hapa Biblia inasema the wicked are estranged from birth. Kwa hivyo inawezekana mtu akapotea njia. Unapata mtu anazaliwa hii dunia na kuwa serial killer, anaua watu for no reason, hana huruma, anaiba, hana huruma, anaingiwa na uchoro ya kuwa street child. Wanasema jina chokora, maana hilo ndio linatumika. Unapata mtoto anako na miaka 7 anatoroka nyumbani, ana miaka 9 anatoroka nyumbani, na unauliza huyu mzazi kwa nini huyu mtoto, maana huyu mtoto kuna mahali alikuwa exposed to demonic environment. Angalia kitabu cha Psalms 57 verses 3. Psalms 57 verses 3 nasema, but come here you sons of sorcerers, you offspring of an adulterer. Kwa hivyo hapa tunaona pia mtoto anaweza zaliwa kwa uchawi. Mungu anasema kujeni hapa watoto nyinyi ambaye mulizaliwa kwa uganga na uchawi. Unapata mwanamke anaenda kwa mchawi, anaenda kwa mganga, anasema nataka mtoto. Anafanywa matambiko ya kiganga na kichawi ili apate mtoto. Unapata huyo mtoto, there was witchcraft involved. Witchcraft involved. Unapata mwanamke anaroga mwanaume, paka na ni mwanaume wa wenyewe, paka anamshika. Akisha mshika anazaa na yeye. Na ndio Mungu anasema watoto wa sorcery, uganga na uchawi na ushirikina. Na kwa hivyo ni vizuri uelewe kwamba mambo haya ninataja, unafaa ujiulize hayo maswali. How was I born? What type of environment did I find? Na kwa hivyo hapa tunapata kwamba kuna watoto wanazaliwa katika environment ya nini? Ya uchawi, witchcraft. Number 4, kuna watoto wanazaliwa, verse 4 hapo ukisoma inasema pia, the same verse 3, ya kwamba you offspring of adultery. Kuna watoto wanazaliwa kwa dhambi. Unapata huyo mtoto amezaliwa kwa nini? Kwa dhambi. In sin they are conceived. Mtoto anazaliwa through usherati. Mtoto anazaliwa through kitu kinaitwa nini? Adultery. Mtoto anazaliwa through rape. Yani unapata kuna jambo mbaya limefanyika. Na ninataka muelewe mambo haya ninayoyasema yapo. Lakini sometimes tunaogopa kuyaongea. Maana tuna hofu tusiumize hisia za watu. Lakini ili tuponye maisha ya watu, lazima mambo haya tuyazungumzie, tuondoe hisia zetu kidogo. Lakini hatufai tulete hasira, tulete hisia za kukasirika. Tunafaa tuangalie, je, inawezekana mimi nilizaliwa kwa njia ya uganga na uchawi? Inawezekana nilizaliwa kwa njia ya dhambi? Babangu alitoka nje ya ndoa akapata mtoto, ama na huyo mtoto ni mimi, ama mama yangu alifanya dhambi ya usherati akapata mtoto. Sasa badala ya kukasirika tunasema tumekataa the foundation of sin. Na mimi sitazaa watoto wa dhambi. Na mimi sitazaa watoto wa uchawi. Kama nilizaliwa kwa uchawi, sitafanya uchawi. Unasema nitabadilisha, mimi ndio nitakuwa mwisho wa kufunga hiyo gate. Kwa hivyo ni vizuri muelewe, inawezekana mtu akazaliwa njia moja tumeona, azaliwe na kahaba. Inawezekana mtu akazaliwa, anazaliwa katika environment ya uovu. Inawezekana mtu akazaliwa kwa dhambi. Biblia inasema vizuri ya kwamba, you sons of adulterers, you are born in sin. Inawezekana mtu akazaliwa kwa uchawi, kwa uganga. Na maanisha nini? Ya kwamba huyu mama ama baba hakuenda kwa mhubiri aombewe, abarikiwe.
alienda kwenye madhabahu za uganga za uchawi akitaka mtoto. Na kwa hivyo from the beginning, the origin ya matamanio na motive ya huyu mwanamke ilikuwa ni nguvu za giza. Na kwa hivyo huyo mtoto sasa ni wewe umekuwa mtu mkubwa. Unapata kwamba unanyongwa usiku. Najaribu kuelezea mambo mengine inafanyika kwa watu. Unapata usiku unateswa sana. Mtu wako wa ndani anateswa sana. Mtu wako wa ndani anateswa sana. Unapata huyo mtu wa ndani anapitishiwa mambo magumu. Huyo mtu wa ndani unapata kwamba usiku ukilala unanyongwa, unapigwa, unaonewa na watu for no reason. Na hiyo inaitwa the foundation of birth. Na kwa hivyo ni vizuri kila mmoja unayenitazama uelewe, hili neno lina suluhisho. Neno la Mungu linaweza kukukomboa. Na ni vizuri tunapozaa watoto tujiulize tunawazaa vipi. Maana kuzaliwa kwa mtu, the gate of birth is very key in their success in life. Na unisikilize, mafanikio ya mtu yanategemea aliingiaje hapa duniani. Na kuna mambo unaweza kurekebisha. Useme, if there was a demon that was started monitoring me or that was introduced in my life when I was born, I rebuke you spirit. Usiwe unanifuata, usiwe unaniharibia biashara, usiwe unaniharibia destiny yangu. Ninakukemea. I command you live my life in Jesus name. Listen. Maroho hupiga watu kwa njia kadhaa. Ili roho ipate nafasi, ili shetani pepo ipate nafasi ya kukutesa, kuna mambo kadhaa huwa inafanyika. Na usikilize vizuri. Number one, legal ground ya kufanya mapepo ingie kwa maisha ya mtu ni disobedience. Mtu ambaye anakaa ana disobedience ni kutomtii Mungu. You know, disobedience is a legal ground for demonic attack. That is number one. Number two, ignorance. Ignorance. Ukiwa tu unasema mi hiyo mambo siamini, mi sijui kama kuna kitu kama hiyo, mtu yote ignorance, ignorant atakaa bound by some level of spiritual oppression. Usiwe ignorant na mambo. Jiulize, mbona kuna pattern ya jambo fulani kwa maisha yangu? Mbona maisha yangu ina jambo hili linajirudia? Mbona maisha yangu iko na jambo hili ambalo linanisumbua? Kwa hivyo ni vizuri unajiuliza, mbona niko na pattern ya jambo fulani katika maisha yangu? Kwa hivyo ni vizuri kila mmoja ambaye unayenitazama uwe unajiuliza hayo maswali. Do not be ignorant. Kwa hivyo number one, spirits huwa zinaattack watu kwa legal ground moja, inakuanga ni the legal ground of disobedience. Maybe you may be living in disobedience mahali ulipo. Kuna maisha unaishi ambayo sio mazuri. Unampatia shetani nafasi ya kukuletea mateso. Na nao tunatangaza hizo disobedience kuondokee katika jina la Yesu. Number two tumesema ni ignorance. You may be ignorant about so many things in life. Wewe hufuatili mambo ya maisha. Oh, kwa nini kwetu kunakuwa na maziko sana? Unaona tu ni kawaida. Mbona kwetu kunakaa magonjo wa kila wakati? Unaona ni kawaida, lakini sio kawaida. Usiwe ignorant. The third level ya legal ground ambayo shetani hutumia ni fear, uoga. Mtu yoyote muoga, shetani atatumia uoga to bind you, to keep you under his bondage. So listen, usiwe ignorant na mambo haya ninayoyazungumzia. In particular, the gate of birth. Now, leo nataka kuzungumzia how you are received on the earth. Reception on earth. Ulipokelewa vipi? Nimeweza kuongea kuhusu the gate of birth. Na ndiyo bado ninaizungumzia. Ulipokelewa vipi ulipoingia hapa duniani? Mapokezi yalikuwaje? Mambo hayo ndiyo nataka kuzungumzia. Maana some of you, utapata the way you are received here on earth has affected your daily life. Na nitakuelezea vipi. Na ndio unaona mtu yoyote Mungu alitumia katika Biblia, watu hao walipata mapokezi mazuri sana hapa. Natakuonyesha. Wacha tuanze na the book of Luke chapter 1 verse 13. Nitakusomea mistari miwili, alafu nikuonyeshe vile mapokezi yako hapa duniani yanaweza kukuaffect. Alafu baadaye tuombe mambo haya yote tunayozungumzia. Now, Luke chapter 1 verse 13. The Bible says, but the angel said to him, that is Zechariah, do not be afraid, Zechariah, because your prayer has been answered,
and your wife Elizabeth will bear you a son, and you are to give him the name John, and he will be of great joy and delight to you, and many will rejoice at his birth. Many will rejoice at his birth. Many will rejoice at his birth. Malaika akamtokea mtumishi wa Mungu Zakaria. Unakumbuka Zakaria alikuwa mzee wakiwa na Elizabeth mke wake. Lakini wakati ilifika kwamba kura ikaangukia Zakaria aende katika mahali patakatifu, akatoe dhabihu mbele za Mungu. Akiwa kule ndani, Biblia inasema akatokewa na malaika. Na alipotokewa na malaika, Biblia inasema akamwambia utazaa mtoto. Na Biblia inasema usiogope, akaambia usiogope Zakaria, maana alishtuka alipoona malaika. Akamwambia utazaa kijana. Na jina huyo kijana ataitwa nani? Yohana, John, yule ambaye tunamjua, the famous John, John the Baptist, yule ambaye alibatiza Yesu. Utazaa nani? Kijana anaitwa nani? John. And he will be joy to you. Ataleta furaha kwako. And not only that, he will be a delight to you. Na ataleta furaha kubwa, na mutakuwa na sherehe kubwa. Lakini pale nataka ushike bila inasema, and many shall rejoice at his birth. Wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Sasa mimi nikuulize swali. Nani alifurahia ulipozaliwa? Hayo maswali ndio huwa nataka kuuliza watu. Were you celebrated when you were born? Who celebrated you when you were born? Ulipozaliwa ni nani alipiga kelele na shangwe? Wengine mlipozaliwa, I'm telling you, ilikuwa shida. Ilikuwa mateso. Mama yako alikuficha usionekane. Mama yako alificha hiyo mimba isionekane. Maana ilikuwa ni mimba ya aibu. Hakuna celebration ilikuwa. Hakuna watu walikuja kukusherehekea. Maana watu waliaibika. Anko waliaibika. Aunties waliaibika. Familia ikaaibika. Maana mtoto wao amepata ujauzito. Sasa huyo ujauzito ni mtoto wewe sasa. Mama yako alikuzaa katika aibu. Hata alitaka kukutoa. Alitaka kukutoa. Biblia inasema, when John shall be born, many shall celebrate his birth. Now question, who celebrated your birth? Ni nani alifurahia kuzaliwa kwako? Na ndio nikasema, tuondoe ignorance. Tuondoe hii mambo ya hisia. Mimi sijali. Naomba ujali. Kama unataka kuwa a leader na ubadilishe destiny ya watoto wako na generation ile itakufuata, ni vizuri ujali. Kama Kenya tunafaa tujiulize, hii shida ilitokea wapi? Maana tulipewa uhuru pamoja na Malaysia. Miaka hiyo ya zamani ya 1963. Lakini Malaysia now is a first world country. Kenya ni wapi kulienda makosa? Hatuwezi kuwa na mahisia. Kuna problem ilifanyika katika nchi yetu ya Kenya. Maana ukiangalia Malaysia, walifanya program nzuri sana. Program ya kuweka watu kwa sete. Alafu mashamba yakawekwa ya kulima. Mashamba makubwa makubwa. Sasa watu wanakaa in the city. Mashamba haya mengine yanakuwa ni mashamba ya multinationals na kampuni kubwa. Chakula wanalima, wana export. Ni vizuri ujiulize, Kenya, hii corruption ilianzia wapi? Hii tribalism ilianza wapi? Maana hivi unaona tuna ukabila Kenya. The gate of our birth as a nation. Kuna shida ilitokea. Narudia tena. When Kenya was being born as a nation, kuna makosa ilifanyika. Na hiyo makosa tunalipa mpaka leo. Makosa hiyo imefanya tuwe inchi ambayo iko na corruption, tuwe inchi ambayo iko na tribalism, tuwe inchi ambayo saa hii watu wanakufa na njaa, in our technology and in our times, tuwe inchi ambayo iko na very bad politics, tuwe inchi ambayo iko na injustice, ati kwamba kuhongana mpaka kwa makoti, kuhongana kila mahali, watu wanakosa haki yao. Tatizo liko wapi? The way Kenya was born. And we need to be born again as a nation. Narudia tena. Ili Kenya isaidike, we need to be born again as a nation. The nation was born, but we need a second
born again, being born again. Kama vile Nicodemus aliambiwa na Yesu, you have to be born again. Nicodemus akauliza, nitarudi kwenye tumbo ya mamangu na mimi ni mtu mzima? Akamwambia, no, you have to be born of water and born of the spirit. Sasa tunachukua maji pale iwe neno. Neno ndio litaokoa Kenya. Hallelujah. And born of the spirit. Lazima tubadilishe roho ile inatawala anga ya Kenya. Kuna maroho inafanya huku tuwe corrupt. Kuna maroho inafanya tuwe na tribalism. We need to change the spirit that is ruling our nation. Na kwa hivyo tunapoongea juu ya inchi, I believe Kenya should be born again. And it is our season now. Kila wakati unasikia watu wakisema it is time for revival. Revival Kenya ni kumaanisha Kenya inazaliwa upya. We are giving birth to this nation afresh. Tunaondoa zile maroho na maprincipality zimerule hii inchi tangu pale tulipozaliwa kama inchi. Na wewe pia ni vizuri ujiulize. Maana sikiliza na tusikilizane hapa. Unaweza kuniambia hiyo mambo huamini? Oh, mimi pastor siamini hiyo mambo unaongea ya kusema kwamba my birth can affect me. Oh, mimi siamini hiyo niliokoka. Ni sawa, mimi sina shida na kuokoka, hata mimi nimeokoka. Lakini unapata Kenya imekuwa na Ukristo tangu mwanzo. Tumejaza makanisa kila mahali. Tumejaza ma prayer center everywhere. But this country has been having a problem. And the problem we are having ni kwamba we need to be born again. Sasa unaweza kuwa umezaliwa ndio, uliokoka ndio, lakini uko na ignorance. Haujabomoa madhabahu ambazo zinakula nyumba yenu. Haujabomoa vitu ambazo zinakuaffect maisha yako. So listen, demons rule through ignorance. Na watu wengi wako ignorant of the facts that are on the ground. Mimi siamini hizo vitu, lakini ukiangalia maisha yako una struggle na umaskini. Mimi siamini hizo vitu, ndoa yako haiendi vizuri. Mimi siamini hizo vitu, hauna progress kwa maisha. Mimi siamini hizo vitu, uko mgonjwa kwa mwili. Ni vizuri tujiulize, pamoja na kuwa na hisia mingi, swali langu ni angalia ground. Ground ndio inaongea. You know, let's look at the facts on the ground. Let's stop burying our heads on the hole like an ostrich. You know, an ostrich will bury his head on the ground. Tuache kubury our heads on the ground, kujifanya hakuna mambo kama hayo. Let's remove our heads from the ground, tukose kuwa ignorant, tujiulize, kama Kenya imekuwa affected yet, we say we are a Christian nation, where did we go wrong? It means we are not living our faith. We are not following the word. The people who are in leadership are not practicing the word. Because if they would practice the word of God, if truly we have had presidents that know, wanna profess to be Christians, and leaders who profess to be Christians from the time we got our independence, our nation will not be where it is. Meaning, we say we are Christians with our lips, but we are not practicing it as a nation. Now, Kenya has to be born again. Lazima tuangushe misingi na maroho yale inatawala anga. Tuweke roho ingine ambayo ni roho ya Mungu. Revival I break out in Kenya. Oh yes, hallelujah. Na kwa hivyo Biblia inasema vizuri hapa ya kwamba when John the Baptist shall be born, what will happen? Many shall celebrate his birth. Now, question. Were you celebrated when you were born? Ama did people make noise? Je, watu walipiga kelele? Ama ulipokelewa vipi? Do you know some of you? Mamako alifukuzwa na baba yake kwa sababu ya mimba ile alikuwa amebeba. Akafukuzwa nyumbani na akaitwa majina, akaitwa na niaseme kahaba, akaitwa majina, akafukuzwa. Akaambiwa aende kabisa. You know? Alikuzaa kwa manunguniko. Tangu zaliwe kulikuwa na rejection kubwa. Now, listen to this. Matthew 2:11. Biblia inasema, and when they had come into the house, they saw the young child, that is Jesus, and with Mary his mother. And they fell down, and they worshipped him. And they had, after they had opened their treasures, they presented gifts to him, gold, frankincense and myrrh. Wakati yetu Yesu alizaliwa, nataka msikie, Yesu alipozaliwa kuna vitu vilifanyika.
Number one alikuwa na wazazi wote wawili. Kwa hivyo kulikuwa na baba na mama. Kwa hivyo Yesu alipokelewa na wazazi wangapi? Wawili. Kwa hivyo mama hakuwa na stress, maana baba anashughulika. Haya, number two, wakati huyu mtoto alizaliwa, aliletewa zawadi. Yesu alipozaliwa, aliletewa zawadi kadhaa. Aliletewa dhahabu, frankincense. Hiyo ni nini? Ni marhamu nzuri na maya. Kwa hivyo ni vizuri ni tujiulize, wewe ulipozaliwa ni zawadi gani uliletewa? Yeye aliletewa vitu za manemane, dhahabu, na akaletewa marhamu nzuri, marashi na nuka. Yani meaning, Yesu kufungua macho hivi, kitu ya kwanza aliona ni dhahabu. Kufungua macho hivi, kugeuka, akaona manemane. Alipo nusa nusa, alinusa marhamu, yani marashi nzuri. Sasa, kuangalia pande hii, baba ako hapa, mama ako hapa. Amekaribishwa. Two loving parents. But some of us, ndio nasema, we need not to be ignorant. Some of us, mama yako alifukuzwa. Mama yako alikuwa msichana mdogo wa miaka 16. Alizaa akiwa peke yake mahali. Wengine hawakuwa assisted. Pengine mamako alikuzaa akiwa peke yake. There was no one to show love. Ulipozaliwa there were no gifts. Anko zako hata watu kukaribia. Maana walikuwa napiga kelele. Sisi yetu hapa kazi yake ni kuzaa tu. Maanko hawakukaribia. Guka hata hakutaka kuitanishwa na wewe ama shosho. Hata alisema walisema ukizaa huyo mtoto usituite. You know? Yaani mpaka guka na shosho walikukataa. There was no celebration. There was no gifts ambazo uliletewa. Sasa hii ndio reality ya life. Na ndio unapata maisha yako. People don't celebrate you. Unanyimwa celebration kwa maisha. Wewe ni mtu mzuri, wewe ni mpaka ni pastor. Wewe ni mchungaji. Lakini kanisa haliwezi kukununulia gari. Kanisa haliwezi kukusupport. Mpaka unauliza, what is wrong with me? Watu wanakataa kukupokea. Watu wanakataa kukusupport. Unapoenda kufanya harusi, unapata hauna support. Watu kwanza ni kukupiga kama mnyama. Paka unajiuliza, what is wrong with my life? You know? Badala maisha yako iende vizuri, wakati wa dawari, watu wote wakuje pamoja, wakusupport. Mimi najua naongea na watu wanaelewa vile nasema. Wakati wako wa dawari, unaangalia kazi zako wengine ama watu wengine wenu, walipelekwa vizuri. Wakasupportiwa. Wewe kwa nini hukupata support? Shida sio hawa wanakunyima support. Ni anga yako. Anga yako tangu ulipozaliwa ulinyimwa celebration. Ulinyimwa celebration. So wakati wako wakwenda kuwa celebrated, your uncles wanainuka kupigana na wewe. Your aunties wanainuka kupigana na wewe. Paka unauliza, mimi nimewafanya nini? Na hakuna kitu umewafanya. Sasa ni vizuri uelewe, you are denied celebration at birth. Mambo yako, shida ilianza pale at the gate of birth. Haupewi zawadi wakati wa harusi. Unaangalia wenzako wanapewa zawadi. Wewe upewi. Lakini help is on the way. Oh yes, help is on the way. It may be that you have been denied celebration for many years. But I have come to speak to you as a servant of God. And I have come to decree upon your life. In the mighty name of Jesus. Help is on the way. You shall be born again. Born of water. Born of spirit. There is a spirit that will rule your life. The spirit of the Holy One. This Holy Spirit. The Holy Spirit. The Holy Ghost. Will rule your life. Every other spirit of rejection. Every other spirit of hatred. That has been tormenting your destiny. Let it be defeated in the name of Jesus. Ninatangaza sahi katika jina la Yesu. Roho yoyote ambayo imekuwa ikitawala maisha yako ya kukataliwa na watu, kukataliwa na marafiki, kukataliwa na watu wa familia, leo ninatangaza in the name of Jesus, let that spirit be defeated. We declare may you be born again in the area of celebration. Oh, may people bring you gold. May people bring you frankincense. May people bring you maya. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare in the name of Jesus, from today,
May people bring you gifts in the name of Jesus. May people support your projects. May people support you in every area. In the mighty name of Jesus, ninatangaza, you shall be celebrated. You shall be celebrated. Kwa hivyo ni vizuri unajiuliza. By the way, what I'm talking here is very serious. My sister, ebu notice watu wenu wanakupinga pinga. Jiulize why. Jiulize why. Wakati wako wa dawari, why are they not there? Why do they not come? Why are your uncles and your aunties opposing you? Maswali kama hayo ndio unafaa unajiuliza. Unaangalia the gate of birth. Ulizaliwa vipi? Katika kuzaliwa ulinyimwa celebration, number one, na ukanyimwa kitu kinaitwa nini? Giftings. Biblia inasema huyu mtoto alipozaliwa wa kwanza, John the Baptist, watu wengi walifurahia kuzaliwa kwake. Tunaona naye Yesu alipozaliwa, zawadi zilikuja. Haya, ukisoma Biblia, kuna mahali inasema John the Baptist alipozaliwa, majirani na marafiki wakakuja, wakasherehekea pamoja na Elizabeth. Mimi nauliza, ulipozaliwa kuna sherehe ilifanyika? Ni watu gani walikuja kukutazama? Na ndio unapata kwamba wakati John the Baptist alipozaliwa, na nitaangaliwa mstari saa hii, Biblia inasema vizuri ya kwamba alipozaliwa jirani walikuja. Alipozaliwa majirani, marafiki walikuja. Butu angalie the book of Luke chapter 1. Majirani walikuja, majirani, majirani. Yani kumaanisha support ya watu ilianza wakati John alipozaliwa. Kuna kitu hapa nataka kuachilia nzito sana. There is something I'm about to release, a revelation. Itakushtua sana. Maana Biblia inasema when the baby was born, Biblia inasema, now that is Luke chapter 1 verses 57. Luke chapter 1 verses 57. Inasema, when Elizabeth's full time came for her to be delivered, and she brought forth a son, when her neighbors, listen to that, when her neighbors and relatives heard how the Lord had shown her great mercy to her, they rejoiced with her. They rejoiced with her. The neighbors came. Hello? The neighbors came. The relatives came. Who came when you were born? Nani alikuja kukutazama? Yani nikuwa najaribu kuliriza hii revelation. Are you ready? Are you ready for this? Now look at this. Wakati John the Baptist alizaliwa, watu wakarejoice, majirani wakakuja, relatives wote wakakuja kumuona. Naye wakati alianza kuhubiri, na usikilize hii, wakati alipoanza kuhubiri, alienda jangwani. Alihubiri jangwani. Watu walitoka sete kwenda kumsikiza John in the desert. Hey, listen. Watu wanaacha maduka, wanaacha mabiashara, wanaacha kazi kubwa kubwa, wanatoka kwa muji, wanaenda kwa jangwa kumusikiliza Yohana Mbatizaji. Maana tangu kuzaliwa kwake aliattract nani? Who did he attract? Neighbors. And who else? Relatives. Ndiyo unaona mpaka ndiyo anabatiza kazini yake Yesu. He was accepted. Level yake ya acceptance ilikuwa juu sana. Amekubalika na relatives, na amekubalika na nani? Na neighbors. So listen, ukiona success ya John, because John was a very successful preacher of his day, alikuwa anafunga town mzima. Town mzima. Mpaka Biblia inasema wakubwa wa serikali walikuwa wanaenda kumtafuta huko awabatize. Anafunga town mzima. Watu wanamfatafuta kwa jangwa. Kwanza alikuwa na ubiri mahubiri mpaka anatukanana. Anasema enyi nyoka. Eh? Enyi manyoka. Kwanza alikuwa anaita enyi manyoka. Nani amewaonya muje huku kutubu? Sasa wewe ukiwa pasa enda ita watu manyoka. Na mpaka hauna favor ya watu. Hauna favor ya watu wenu. Alafu uanze kuwaita manyoka. Utabaki hapo unahubiria viti. Ni vizuri uelewe. Entrance ya John the Baptist was such a mighty entrance. Lakini help is on the way. Nasema tena help is on the way.
Leo nasema, if your entrance and your reception on earth was not as John the Baptist, if your reception on earth was not celebrated, there were no gifts that were given, today in the name of Jesus, I decree and I declare, may you be born again in the name of Jesus. Ninatangaza katika jina la Yesu, maisha mapya, mwenendo mpya, mambo mapya, roho mpya, beba a new spirit. Hiyo roho ya zamani, hiyo ya rejection, unakataliwa mpaka na watu wenu, unakataliwa mpaka na majirani, unakataliwa mpaka na marafiki, unakataliwa mpaka na watu ambao wangekusupport wanakuondokea mara, the last day. I decree in the name of Jesus, receive acceptance in the name of Jesus. Na kwa ninakuombea kama mtumishi wa Mungu. Inawezekana ulikataliwa na anko zako na anti zako, lakini nakuombea rehema ya Bwana, na kuombea mkono wa Bwana, na kuombea favor ya Mungu. Naomba kuanzia leo, the favor of the people may rest upon you. Kuna kibali kinaitwa kibali cha watu. Watu wanakufuata. Na Biblia inasema kibali cha Yohana Mbatizaji kilianza akiwa mtoto alipozaliwa. Vile alikaribishwa hapa duniani, akakubalika na watu, akakubalika na majirani, akakubalika na watu wao, mpaka akabatiza kazini yake Yesu. Ninatangaza katika jina la Yesu, in the name of Jesus, ya kwamba kwa jina la Yesu hata wewe utakubalika. I say you are born again in Jesus' name. Now listen to this. Maana ninaona niko na dakika nzuri na nataka kukuombea. Kuna vitu vinafanyika vinafuatilia mtu kwa sababu ya mistake of the gate of birth. The mistakes of the gate of birth may bring a number of things I want to speak about now. Can we look at the book of Esther chapter 6 verses 1? Esther chapter 6 verses 1. Hii mistari ninakusomea ni mistari ya kukusaidia wewe uweze kuelewa mambo haya hufanyika. Biblia inasema hivi, Esther chapter 6 verse 1. That night the king could not sleep. So one was commanded to bring the books of records of Chronicles, and they read them before the king. And it was found written that Mordecai had told Od Bigthana and Teresh, two of the king's eunuchs, the doorkeepers, who had sought to lay hands on the king, on the king Ahasuerus. The king said, what honor or dignity was bestowed on Mordecai? And his servant said, none. Listen, Mordecai amefanya kitu ya muhimu sana. Ameokoa uhai wa mfalme Ahasuerus. Ameokoa uhai wa mfalme Ahasuerus. Kuna watu wawili, mmoja anaitwa Bigthana, na huyo mwingine alikuwa anaitwa Teresh. Walikuwa ni eunuchs, wale wana serve mfalme, wanafanyia kazi mfalme pale. Wakapanga kumuua. Mordecai akasikia, akaokoa uhai wa mfalme. Biblia inasema lakini akasahaulika. Akafanya nini? Akasahaulika. Hey, sikiliza. Unaweza fanya mambo mazuri, but people forget your goodness. How many of you umesaidia watu na walikusahau? Shida hii ya kusahaulika na watu ilianza at the gate of birth. Na nakuambia ukianza kufanya self-deliverance, kujiombea. Kwa hivyo hapa unapata, utafunguliwa. Hapa unapata Mordecai alisahaulika. Hakupewa dignity, hakupewa honor. Lakini Mungu akaingilia kati. Akasema Mordecai hutasahaulika tena. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu aingilie kati kwa maisha yako. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu aingilie kati katika maisha yako. Na ninakubariki kama kuhani. Na ninaomba in the name of Jesus. Ninaomba in the name of Jesus. Ninaomba in the name of Jesus. Mkono wa Mungu kashuke juu yako. Mungu aingilie kati na ukumbukwe. Maana baadaye Mordecai alipandishwa farasi ya mfalme. Akapandishwa akapelekwa tauni mzima na akapewa cheo cha governor. Listen, mimi naomba cheo chako ambacho kinakufaa ukipokee katika jina la Yesu. Ninasema utabebwa na farasi. Farasi za hii dunia zitakubeba. May somebody remember the good that you have done. May there be a remembrance of the good things you have done in this life and you continue to do. And may the Lord answer you with fire. May the Lord increase you greatly
in the mighty name of Jesus. Na kwa hivyo ninakubariki kama kuhani wa Mungu na ninatangaza let there be honor, let there be dignity in your life in Jesus name. Now, look at the book na kusomea hii mistari, alafu nitakusomea mstari mwingine nimesikia roho wa Bwana akiniongoza nikusomee. Lakini ukiangalia kitabu cha 1 Samuel chapter 10 verses 27. 1 Samuel chapter 10 verses 27. Huo mstari unazungumzia wakati mfalme alifika kuwekwa mafuta, mfalme Sauli. Na Biblia inasema alipofika kuwekewa mafuta, Biblia inasema akawekewa mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli. 1 Samuel chapter 10 verse 27. Biblia inasema but some rebels did what? They said, who can save this man? How can this man save us? So they despised him and they brought him no present, but he kept his peace. Bible inasema wakasema huyu atatuokoaje huyu? Amemwagiwa mafuta lakini wanamdharau. Amemwagiwa mafuta wamemdharau. Unapata wewe pasa umemwagiwa mafuta na watu wanakudharau. Umemwagiwa mafuta watu hawakuheshimu. Ni kwa sababu ya gate of birth. I tell you, it is because of the gate of birth. Na saa hii ningetaka kumaliza na ujumbe ambao ningetaka ni usome ni kuombe na huo. Kuna mahali Bible inazungumzia, kuna mtu maskini aliokoa mji. Lakini hekima yake haikukumbukwa. Hallelujah. Biblia inasema hivi, Ecclesiastes 9:14. Ecclesiastes 9:14, tumalize na hiyo. Ecclesiastes 9:14 nasema hivi, there was a little city with a few men in it, and a great king came against it. He besieged it and built great snares around it. And the Bible says, now there was found in it a poor wise man, and he by his wisdom, he delivered the city. Yet no one remembered that same poor man. Listen, you may have a lot of wisdom, come at this poor man. You deliver a whole city, but nobody remembers you because of the mistakes of the gate of birth. Narudia hii. Huyu ni mtu, Biblia inasema, alikuwa naishi kwa muji mdogo, kukaja mfalme akitaka kubomoa ule muji, aangamize kila mtu. Lakini huyu mtu mdogo, maskini, ambaye alikuwa na hekima, akaongelesha ule mfalme, alitaka kupiga muji wao. Na Biblia inasema huyo mfalme akaenda, akaokoa muji wote. Lakini huyu mtu maskini, hakuna mtu alimkumbuka. Pengine unaweza kuwa na hekima kubwa, lakini your wisdom is not rewarded. Inawezekana una skills nyingi, but nobody rewards your skills. The possibility is that, na hii ni kweli, ya kwamba there is a mistake that was done at birth. Nataka ni kuombe sasa. Kama Nicodemus aliambiwa, you must be born again. Sometimes, watu wanasema, yes, I'm born again. But they have not gone through the process of being born again. Wali confess their sins, na waka declare kwamba Jesus is Lord. But they are not what? Born again. Born again, born of water, and born of the Spirit. Mimi naomba roho yako ibadilike. Naomba katika jina la Yesu. Mtu yote ananitazama saa hii, ambaye alipitia mambo alipozaliwa. Wengine walizaliwa na makahaba. Wengine wakazaliwa kwa njia ya uchawi na uganga. Wengine wakazaliwa kwa environment ya mapepo. Wengine wakazaliwa kwa dhambi. Wengine wakanyimwa celebration walipozaliwa. Wengine wakanyimwa zawadi walipozaliwa. Wengine hakuna marafiki wala majirani wala watu wa familia walikuja kuwasherehekea walipozaliwa. Leo ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu akakukomboe na akakupatia ushindi. Natangaza katika jina la Yesu. May God send you a population. May you be accepted by people. Watu wakukubali katika jina la Yesu. Ninakubariki kama kuhani. Na ninakuombea saa hii ya kwamba Mungu akakusaidie ya kwamba tukavunje nira ya wakati wa kuzaliwa kwetu. Na nitamaliza kwa kusema hivi ninapoomba ya kwamba kuna mahali Biblia inasema, and when the anointing shall, the yoke shall be broken because of the anointing, the book of Isaiah. Hii inamaanisha, haimaanishi mafuta yale tunapaka watu. Biblia inasema the yoke shall be broken because you shall grow fat.
utanenepa kiroho. Haimaanishi mafuta ile tunakupaka. Inamaanisha utakaponenepa kiroho, nira itavunjika. Naomba unenepe kiroho katika jina la Yesu. Uvunje nira. Uvunje nira ya rejection from birth. Uvunje nira ya lack of wealth. Yesu aliletewa dhahabu akiwa mtoto. Watu wengi nasikianga wakihubiri wanasema ati Yesu alikuwa maskini. Zawadi ya kwanza ya Yesu kupewa akiwa mtoto ilikuwa dhahabu. Ilikuwa manemane. Ilikuwa marhamu inanuka vizuri. Dhahabu leo hata mimi sijaipatia mtoto wangu dhahabu alipozaliwa. Dhahabu ni very precious. So what I'm trying to say is that wengine tunapitia umaskini kwa sababu ya entrance yetu hapa duniani. Lakini nakuombea katika jina la Yesu. Mkono hodari wa Mungu ukakupiganie na ukakutetee. Na nimekubariki kama kuhani. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Pengine ungetaka kuwa na maswali zaidi concerning mambo haya ambayo tumezungumzia. Pengine uko hapo ungetaka kuombewa. Kuna namba unawekewa hapo 0700-899-899. Nitumie ujumbe mfupi. Unieleze unataka kuombewa nini. Nitumie ujumbe mfupi. Unieleze ungetaka. Kama ungetaka maombi ya ukombozi tu, nitakuombea tu mahali nipo. Na kama ungetaka kuombewa physically, unaweza kuja kanisani kwetu. Every Friday na kuanga na deliverance kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Na kukaribisha hapa Town City, Kenyatta Avenue, next to Equity Bank. Tuna kanisa hapo. Every Friday, watu wale mko town, unaweza kuja hapo, tutakuombea deliverance in the name of Jesus. Na pia ungekuwa na swali concerning mambo haya nimefundisha. Najua maswali ni mengi, tutajaribu kujibu yale tutaweza. Lakini tunatangaza, you shall be free in Jesus' name. Kwa hivyo hii namba nimekuwekea hapa kwa screen, unaweza itumia kwa njia tatu. Unaweza itumia 1 kwa kuuliza maswali, 2 kwa kutuma prayer request, na 3 kwa kutuma hata sadaka zako ukitaka. Na pia kuna paybill utapewa hapo. Unaweza tumia hiyo hiyo, itatoa jina ya kanisa, Chosen Generation Church. Mimi nakuombea as you give a prophetic seed concerning the teaching that I have taught. Ninatakasa hizo sadaka, ninatakasa hizo sadaka, na ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba as you have given a prophetic offering ama sadaka ya kiunabii ya kuamini hili neno tumehubiri leo, ya kwamba ukombozi umeanza, ninatakasa hiyo sadaka na irudi kwako ikiwa baraka. Nimekubariki kama kuhani na kama mtumishi wa Mungu. Na ninapomalizia, ningetaka kuombea watu wale mngetaka kuokoka. Rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu. Ninatubu na kuondokea kila uovu. Na kuanzia sasa niweke huru na uniondolee kila dhambi na makosa. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kama umeomba hilo ombi, look for a good church ambayo ni a healthy church. Na pia unaweza kuja kanisa zetu, tuna kanisa mbili Nakuru. Na zote huwa ninahubiri. Kuna kanisa ya Town, City Center, Nakuru, Kenyatta Avenue, next to Equity Bank, tuko na Chosen Generation hapo. Na tuna kanisa kubwa tumejenga Barnabas. Pale Kobi limekuwa, na sasa hivi nafikiri wanajenga Rubies hapo. Ukiingia na hiyo njia kwenda Luna Hotel ama Whiskids, utaona kibao ya Chosen Generation Church. Kuja pale tukuombe, kuja pale tuwe na ibada Sunday pamoja, na Mungu akubariki. Na ukija Sunday, hakikisha umejulisha Asha ulitazama kipindi cha Self-Deliverance na ukaamua kuja kanisani. Na nitajaribu tuonane. Mungu akakubariki na Mungu awe pamoja na wewe. Shalom, shalom, and may the favor of the Lord rest upon you. In Jesus' name we pray.